Ngoja leo nikutajie vitu vya kuzingatia ili mahusiano yenu yadumu. Kwanza, uaminifu ni msingi wa mapenzi. Uaminifu unajenga hali ya usalama katika mioyo. Unapokuwa mwaminifu, unampa mwenza wako sababu ya kuamini bila mashaka. Moyo wenye amani hutoa nafasi ya upendo kukua. Bila uaminifu, hata penzi lililo zuri hutikisika. Pili, mawasiliano yenye ukweli ndio silaha kuu. Mawasiliano mazuri yanaondoa minong'ono ya kutoelewana. Unaposema ukweli kwa upole, unampa mwenza wako nafasi ya kuelewa vizuri. Zungumzeni hisia, changamoto na matarajio bila woga. Tatu, kuthaminiana kunafanya moyo uchanue. Kuthamini hata vitu vidogo vidogo huongeza nguvu ya mapenzi. Neno kama asante, najivunia wewe, au nakuona unavyojitahidi ni maneno ambayo yanayojenga sana. Moyo unapohisi kuthaminiwa, unakuwa laini na tayari kukupenda zaidi. Nne, kupeana muda wa ubora hujenga ukaribu. Kupeana muda si lazima iwe masaa mengi. Hapana, hata dakika chache za dhati zinatosha. Kutumia muda wa pamoja kunajenga ukaribu wa kihisia. Mnapocheka pamoja, kuzungumza au kukaa kimya pamoja, mnaimarisha msingi wenu. Quality time is love in action. Tano, kuvumiliana na kusameheana ni siri ya kudumu. Kila mtu ana udhaifu, lakini wakati mwingine mtaumizana bila kutaka. Uwezo wa kusamehe na kuanza upya huonyesha ukubwa wa upendo. Hasira za muda mfupi zisiharibia safari ya muda mrefu. Forgiveness keeps the relationship pure and peaceful. Sita, kusaidiana na kujengana hujenga timu imara. Kusaidiana kwenye changamoto pamoja na kusherehekea mafanikio yenu pamoja kunaleta nguvu ya kipekee. Unapomsukuma mwenzako kufikia katika malengo yake, unakuwa ni sehemu ya ndoto zake. Love grows when you grow together. Support is a love language. Saba, kutunza moto wa mapenzi kunafanya safari iendelee. Moto wa mapenzi hauwaki wenyewe. Hapana, unahitaji kutunzwa kwa vitendo vidogo vya upendo. Message ndogo ya nakumisi, kumkumbatia ghafla au kumsifia kunarudisha joto la mapenzi. Romance ni dawa ya kutokukauka kwa hisia. Hivyo basi, mahusiano yanadumu pale mnapojitolea kila siku, si kwa kusubiri bahati. Hapana, bali kwa kufanya kazi kwa upendo na heshima. Ukifanya kazi vitu hivi, basi upendo utakuwa.